Chawa ya rais hapo. Chawa ya rais na chawa ya president. Ili matumbwe. Umesema kwa gari kuna nini sana azina content. Kwa gari. Ziko tu sawa. Chawa rais wacha kushikia hapo tu sawa. Iko sawa. Hebu shika kwanza hii shika hii. Huyo ni chawa rais. Inapigwa frayola. Hii chawa rais. Huyu ni chawa rais. Unaye yuko hapa. Chawa chama ni mwenyewe. Sasa hapa kumekuja tu nyuma chawa, lakini chawa mkubwa na mdogo. Huyo respect yake imevuka hadi Kongo. Respect lazima ikuwe. Chawa ya rais respect yake inavuka Kongo. Mimi kitu nimefanya ninavuka. Ona chawa rais sababu mimi ni chairman. Upishi weza naye. Hakuna, mimi napiga chama. Mimi napiga chama. Chairman wa gospel East and Central Africa. Mimi napiga chairman. Yeye anapiga rais mara moja kwa mwaka. Yeye anapiga mara moja kwa mwaka. Wazi mambo ya jiko. Mimi chairman kila siku akule chakula tamu kutoka Kongo. Namletea babuni, chairman anakula. Namletea kiboko, chairman anakula. Huyu mtoto ni mtoto mbaya sana mtoto huyu. Wewe ni mtoto mbaya sana wewe. Wewe maana nini? Kiongozi. Huyu mtoto ni mtoto mbaya sana. Huyu anafaa kombe. Sasa unakata. Mimi nimekukataza by the way. Nitakupiga sana siku moja. Wewe nikwambie kitu moja bro. Sema chao. Huyu mtoto hawezi kuja anaenda kuongea vibaya kunusu na anasimama na wewe ni polisi unaweza kujaza. Mbona unaongea vibaya juu ya chama? Mtu mmoja toka hapa bana. Mtu mmoja mwanaongea vibaya juu ya rais. Toka chawa rais bana. Acha chawa rais. Jamaa anaenda kucheza show. Bro, mimi kwa muulizaje? Ukikuja kwenda kurudishwa. Bro, acha nikwambie. Niambie msanii gani anaweza jaa show. Ananiambia mimi nitakuwa mtu anakuza wewe nyuma ni mimi. Msanii gani? Toka hapa. Hapana, acha. Toka hapa mimi toka hapa. Toka hapa. Acha chawa. Acha chawa. Acha chawa. Acha chawa.